Pioneer hapa wa GCV Educational Group na kuletea video hii fupi kwa mabadiliko machache yaliyotokea kwenye wallet, na kuna vitu vigeni ama vipya ambavyo vimeupdateiwa na PayCo team kwenye wallet yako. Kwa hiyo kuna mfumo namna ambavyo umebadilika. Nitakuletea tu mambo machache ambayo yamebadilika kidogo kwenye wallet. Jambo la kwanza ambalo limebadilika kwenye wallet ni hii neno PayTestnet ama ndani yake na PayMainet lilikuwa hapa katikati. Sasa hivi limehamia hapa kushoto kidogo. Hilo ndio boresho la kwanza, ambapo wameibadilisha interface kidogo na imeelekea kushoto kidogo. Kitu kingine kilichowekwa ni hii button ya kurefresh, ambao kazi yake kubwa, hii button ya kurefresh ina refresh salio lako, ina refresh, unapata salio lako upya kabisa. Kwa hiyo button zamani ilikuwa haipo, sasa hivi imewekwa hapa pembeni mahususi kabisa kwa ajili ya kurefresh salio lako. Alafu kitu kingine ambacho PayCo team wamekiweka kwenye mfumo ni mabadiliko ya mabadiliko ya mfumo kwenye swala la transaction. Zamani tulikuwa tunatumia neno transaction, ama kwa Kiswahili tunasema muamala umefanikiwa ama umefeli. Kwa mfano kama muamala huu wa kwangu ulifeli. Kumbuka muamala huu ulikuwa ni wa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2026. Lakini muamala wa mwingine sasa ambao umefaulu ni huu hapa. Sasa hivi wamebadilisha kutoka transaction kwenda payment. Nafikiri mnaona vizuri kwamba saizi tunasema ni payment. Payment maana yake ni nini? Payment maana yake ni malipo. Kwa hiyo PayCo team wamebadilisha, sasa hivi tupo kwenye payment. Haya ni malipo halali, kama unavyoona kwenye pesa yako imeandikwa fedha halali kwa malipo ya kwa hiyo sasa hivi kwenye Pay ni malipo badala ya transaction. Kitu kingine sasa hivi pia ukitaka kwenda kuangalia salio lako kwa ujumla, zamani tulikuwa tunatumia desimali mbili. Mfano kama hili salio unaliona ni TestPay 552.69. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia desimali 7. Kwa utakachokifanya wewe ukiingia kwenye wallet yako utalibonyeza ili salio lote. Ukishalibonyeza hilo salio lote basi itakuletea namna hii. Ikikuletea namna hiyo unaona tayari. Kwa hiyo sasa hivi Pay tunazihesabu kwa desimali 7. Kwa hiyo ni sawa sana kusema TestPay 552.688281. Umeona hizo ni desimali 7. Ukizihesabu zote hizo ziko 7. 552.6821. Kwa sasa hivi tunatumia desimali 7, 7 decimal places, na yenyewe pia ni mabadiliko. Zamani ilikuwa haipo, lakini kama unakumbuka walizungumza kwamba Pay itatumia 7 decimal places, na hata kwenye available balance yako utaona zinatumika tarakimu 7 mbele ya hii nukta. Kwa hiyo kitu kingine pia sasa tuende kuangalia mbele zaidi. Ukifungua pia wallet yako, nilikuwa nataka pia nielezee kidogo kuhusu transaction. Kama unavyoona saizi tunatumia payment. Zamani tulikuwa tunatumia neno transaction. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
ndugu zangu, mabadiliko hayo ni makubwa ambayo yamefanyika kwenye wallet. Tunapoingia kwenye mainnet wallet na tunaona hii hapa ni wallet yetu ya mainnet, ni mainnet wallet na hili ndio salio la mainnet na hili salio la mainnet lina hizi tarakimu lina hizo tarakimu 7 ama 7 decimal places. Mnaziona hizi zote hizi 7 decimal places, 1 9 hiyo mpaka 7, hizo ni ziko tarakimu 7 kutoka nukta. Kwa hiyo sasa hizi tunatumia tarakimu 7 hata kwenye salio letu la mainnet. Pia vile vile hii mainnet ilikuwa hapa samani kidogo, mainnet ilikuwa hapa katikati, sasa hivi imehamia hapo pembeni kidogo, na refresh button iko pale, na tarakimu 7 ziko hapo, na vitu vingine viko vile. Alafu sasa kitu kingine ambacho pia tunataka tujifunze ni kuhusu kule kwenye tokens. Kwenye tokens ukiangalia hapa kwenye tokens, ukibonyeza kwenye tokens kuna kitu utakiona. Angalia sasa hivi kwenye mainnet balance yangu niko na hizo pai hapo. Hizi ndio available balance kwenye wallet yangu ya mainnet. Sasa kwenye tokens tukienda kufungua kwenye token kuna vitu ambavyo nataka tujifunze kama tutaliona hilo salio letu la available balance kwenye mainnet. Tunapofungua upande wa tokens inatuletea upande huo wa tokens, na kama tunavyoona sasa hivi hapa wanasema no tokens, wanasema no tokens kwa sababu ni upande wa mainnet. Kama tulifanya majaribio kwenye testnet, ukienda kwenye testnet utazikuta tokens zako, utakuta more tokens, utakuta my liquidity pool, zile liquidity pools zako ambazo umeziweka na more liquidity pools. Lakini sasa kwa sababu tuko kwenye mainnet tunakuja kubonyeza hichi kitu hapa, tunakuja kubonyeza more liquidity pools ili tuende kuona ni kitu gani ambacho kiko huko. Tunabonyeza hiyo more liquidity pools na wallet yetu tafunguka na kutuleta hapa kwenye more liquidity pools kama hivyo tunavyoona more liquidity pools. Na hapa tutabonyeza hii ndo more liquidity pools, na hapa ni sehemu inapokuuliza looking for a pool, je unatafuta pool, na hapa inakwambia create one here. Kwa hiyo hapo ndio sehemu ya kutengeneza liquidity pool. Kwa hapo utabonyeza hapa ili itupeleke sehemu ya kutengeneza liquidity pool kwenye mainnet. Kumbuka sio kwenye testnet, ni kwenye mainnet. Tukishafungua sehemu hiyo ya kucreate liquidity pool, umeona tumeletewa kwenye mainnet sehemu ya kucreate liquidity pool. Kiutaratibu kabisa liquidity pool inatengenezwa kwa kutumia token mbili, na token ya kwanza inaitwa first token na token ya pili inaitwa second token. Kumbuke kutengeneza liquidity pool unahitaji pair ya token mbili, na katika pair ya token hizo zote mbili lazima token zote mbili ziwe na balance. Kwa hiyo first token inakuwa na available balance yake hapa, na second token inakuwa na available balance yake hapo. Sasa kwenye first token ambayo iko kwenye mainnet ambayo imeshapelekwa kwenye mainnet ni pi ndio token. Tukienda kwenye liquidity pool, pi japo ni coin lakini kwenye liquidity pool na yenyewe pi inahesabika kama token. Kwa hiyo tutakachofanya tutabonyeza hapa ili tuione hiyo token yetu ya kwanza. Lakini kabla ya kubonyeza hapo tujue, je, hii available balance ya token ya pili unaipataje? Hii available balance ya token ya pili unaipata baada ya kuswap. Kwa hiyo una swap kutoka pi kwenda kwenye token ambayo itakuwa imeingia mainnet. Ukisha swap basi utapata ile idadi ya token ambazo utakokuwa umenunua kutokana na kuswap kutoka kwenye pi, basi ndio utakapopata available balance ya hiyo token utakayokuwa umeswap. Kwa sasa tunaenda kugusa hapa ili wallet iweze kutuchagulia
hiyo first token, na ikishatuchagulia nayo tutaona. Tukishabonyeza inatupeleka hapo sehemu ya kuchagua first token, na first token ambayo imeenda mainnet ni Pi. Pi ndo imeenda mainnet. Tukishaichagua tutaichagua hiyo Pi ambayo imeenda mainnet, alafu tutaona imetupeleka sehemu hii ambayo tayari tumeshaichagua hiyo Pi ambayo imeenda mainnet. Baada ya kuchagua hapa, na imetuonyesha ile available balance yetu. Rudi nyuma ya video, angalia, nilikuonyesha available balance ya mainnet kwenye mainnet wallet ni hiyo hapo, na tumeiona huku kwenye liquidity pool ambao tunataka tutengeneze liquidity pool. Sasa kwa sababu hatuna second token, maana ni kwamba hatuwezi kuchagua hapa kupata second token. Kwa wale watu wote ambao wametengeneza token za kwenye kuzipeleka kwenye liquidity pool, basi Pi team watakapozileta hapa, tujue kwamba PIDEX itakuwa tayari imekwisha kamilika. Kwa hiyo kwa sehemu tu ni hayo ambayo nilitaka nikuletee wewe kama pioneer, ujue kwamba maendeleo sasa ni makubwa. Kwa hiyo ukishachagua token yako hapa, ukaiweka hapa, ukachagua kiasi gani cha balance unataka kuweka kutoka kwenye balance yako, unachagua second token. Hiyo second token unaichagua hapa. Kama zikishaletwa, unaingiza kiasi chako cha balance kutokana na available balance leo kwenye hiyo token yako ya pili. Ukimaliza unabonyeza hapa create pool. Ukisha create pool, basi tayari unakuwa hizo pair zako mbili umetengeneza liquidity pool, na unaweza pia ukazishare kwa watu kama umetengeneza liquidity pool, watu wakaja wakachangia na ukaendelea kuvuna mazao yako baada ya kutengeneza liquidity pool. Ni mimi hapa Pioneer wa GCV Educational Group. Imenipendeza tu nikuletee video hii ili uweze kuelewa maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kwenye mradi wetu wa Pi Network.